Hey yo my people, so rasmi Bernard Efue Morrison ni mchezaji hulu na ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club of Tanzania. Huo ndo uamuzi uliotolewa siku ya leo na kamati ya KASI, kamati inayoshughulikia masuala ya migogoro na haki za wachezaji duniani. Ikumbukwe kwamba timu ya Yanga iliwahi kukata rufaa juu ya uamuzi uliokuwa umetolewa na TFF, na kwamba waliona wameonewa na ilikuwa ni haki yao Bernard Morrison aweze kuwalipa fidia ama fine ya kuvunja mkataba kabla ya muda, baada ya kwenda kucheza ama kukubali kusaini mkataba wa kucheza na timu ya Simba. So leo uamuzi umetolewa na KAS, kamati hiyo inayohusu masuala ya migogoro, inashughulikia masuala ya migogoro na haki za wachezaji duniani, na uamuzi ndio huo kwamba jamaa bwana Bernard Morrison Efue yuko hulu na ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club. Kwa kipindi anasaini mkataba na Simba, basi mkataba ule na Yanga ulikuwa umeshakwisha, ulikuwa ni terminated. Mkataba ambao tayari ulikuwa hauna haki. Kwa hiyo alikuwa hulu kusaini mkataba mwingine, na alisaini mkataba na Simba, na hivyo basi inamfanya kuwa mchezaji hulu. Pia upande mwingine Yanga wao wamelipokeaje swala hilo? Wamelipokea vizuri na kinyonge, lakini ndio wamelipokea fresh na vizuri, hawana shida, na wametoa press release kwa mashabiki na vyombo vya habari kwamba mashabiki wao wakiwaomba waendelee kuisupport team, waipende, wa focus na waangalie mbele, kwamba swala hilo sio mwisho wa Yanga ama mwisho wa uongozi wa klabu ya Yanga kukua inapambania kila ambacho naamini ni haki yao, kwani swala hilo walikuwa naamini kwamba liko upande wao na ni haki yao kulipambania, lakini maamuzi yametoka hivyo na hawana budi kuyaheshimu na kusonga mbele. Upande wa Bernard Morrison mwenyewe ameonyeshwa kufurahi sana, kwani ameposti video akiwa ndani ya basi kutoka katika mazoezi, na alikuwa akicheza na kuimba akiflex kama nimeshinda, this is top headings and let's hope for the better. Jamani, sisi tuna watu. Jamani, nimeshinda.